Kwa majina naitwa Peter Tena, mimi ni patron wa Kenya Internally Displaced Persons Organization. Shida moja iliyoko ni hivi. Katika mji wa Nairobi, tuliweza kuona kuna Generation Z ambaye iko kwa government ya Kenya Kwanza. Kuna wale, tuseme kuwa wako katika ule mlengo, wanasema kuwa serikali ipatiwe nafasi ya kutekeleza majukumu yake. Kumetokea kuwa kuna wale wako katika milengo ile miwili. Inamaanisha nini? Hawa hawana mtu ule wa ndani sana anaweza kuwaelekeza kujua madhara inaweza tokea pale katikati. Kwa sababu hawa vijana wote wetu watafika pahali wakuwe na antagonism ya kuvutana. Na ikivutana, tunaweza kuwa tunaelekea katika umwagikaji wa damu ambao hatujaiona katika nchi yetu. Tumewahi kuona vile mambo yali happen katika nchi ya Rwanda miaka iliyopita. Kitu kidogo tu kilisababisha umwagikaji wa damu ambao ulikuwa ni wa kutishia. Kwa nini tugojee? Tunakuwa sisi kuliko tuwe proactive. Kila mara tunagojea shida itokee ati ndio tunakuja kutatua. Kila mara shida itokee kwa sababu tukiangalia vile vitengo vyote vya security na katika hali yote ya kuchukua mchakato wote wa processation ni kana kwamba kunagojewa watu wauawe ndio hatua ichukuliwe. Tunaomba hivi. Serikali ya rais wetu William Ruto pamoja na makamu wake wa rais na Kenya Kwanza government kama jinsi vile ilivyo ichukue hatua na iweze kufahamisha mwananchi yoyote jinsi ni hatua gani wamechukua. Kwa sababu hawa ni watoto wetu. Watoto wetu wasiletwe katika janga ya kutumiwa kuweza kusababisha umwagikaji wa damu kama ule tuliona Rwanda. Tunaomba serikali yetu kama ni mambo ya prostate station saa hizi ielekezwe vizuri. Tujue vyema wale vijana wetu walioanzisha yale maandamano Generation Z. Ni maandamano yao itakayoendelea ama ni maandamano ya wale Generation Z ambayo yuko katika Kenya Kwanza government. Kwa majina yangu naitwa Charles Kirago Githigi. Mimi ni member wa Internally Displaced Persons Organization. Mimi naona hapa tuna kikundi vitatu. Moja ya kwanza ni GLC. Ya pili ni wenye manduka ma business. Ya tatu ni wakora. Hawa watu ndio wanabaki mitaani. Itakuwaje wao walikutana mitaani? Sikuona. Kwa hivyo tugeuliza serikali yetu na kiongozi wetu wa nchi ambaye ni William Samoei Ruto angalie sana kwa makini, kwa sababu hapa iko hatari inayotokea kutokea pale mbele. Kwa sababu hao ukiangalia watoto wako sawa na wana makosa, hawana chochote. Ukiangalia wenye biashara wanatokea na marungu, wanabebea nani marungu? Ukiangalia pande nyingine ni wezi, wanakuja wanafuja duka. Sasa wanafuja duka wakiondoka, sauri ya shida ile watoto wako naye, wanarudi wanaingia kwa madu. Polisi wakija, awui waizi, awui wenye duka, wanaua watoto yetu. Hiyo ni swali muhimu sana, waangalie na nikumbuke rais wetu, mpendwa William Ruto. 2013, walituelezea wakiwa na kinaganaga, wakiwa na rais wetu aliyopumzika Uhuru Muigai Kenyatta. Wakatuambia hii Kenya haitamwagika damu tena. Na hapa hapa ndio tunaelekea sasa. Sauli hii mambo yote ikisha marisika itakuwaji. Vile vile, mnajua nilikuja hapa juzi kwa mpango ya maji. Hiyo maji ya Mwache, mimi nataka niwaeleze kwamba hiyo inaendelea na taratibu, tumepanga vizuri na tunataka tuhakikisha kwamba sehemu hii yenu ambayo shida yake kubwa ni moja tu peke yake maji. Mukipata maji, mutaweza kuzalisha chakula ya kutosha, mutaweza kujisimamia, uchumi wenu utanawiri, na Kenya itasonga mbele, na Kwale itasonga mbele, na hata hapa Kinango itasonga mbele. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Hapa tulikuwa na damu ya Pemba. Tumesha kamilisha. Hapa vile vile tulikuwa na damu zingine mbili. Mkanda sehemu ile ingine, na bado tunapangia sasa, tumekubaliana na wizara yetu, tutaketi chini na governor wenu, pamoja na wabunge wenu. Tupange vile maji itapatikana katika Kinango na katika Kwale, ndio wananchi wawe na maji ya matumizi nyumbani, wawe na yale ya mifugo na vile vile ya kufanya mambo ya irrigation. Ndio tuweze kusukuma Kenya mbele. Mwanzo kwa vijana wa Kenya, nataka niwaambie kwamba sisi kama viongozi wenu tunawapenda. Rais
wetu anampenda. Hivi majuzi vijana wa Kenya mumezungumza kwa kauli moja na kumpatia rais vitu ambavyo avitekeleze ili maisha ya leo na ya baadaye yawe ya manufaa na mazuri kwa Wakenya wote. Na rais aliwasikiza. Na hakusikiza tu, alitilia maanani yale yote ambayo vijana walizungumza. Alichukua hatua ambayo sisi kama viongozi hatukufikiria kwamba anaweza kuchukua hatua hiyo. Lakini kwa sababu aliwajali, kuwaenzi na kuwapenda vijana, rais alichukua hatua ile, japo hatua ya uchungu. Sisi kama bunge la Senate, Mheshimiwa Rais, kwa majuma mawili tuliacha kazi zote za Senate kuzungumzia masuala ambayo vijana wetu walituletea. Rais, mimi kama speaker wa bunge la Senate, I'm very proud of the senators that we have currently. Waliweka tofauti zao za kisiasa. Waliweka tofauti zao za vyama mirengo ya kichama ya kisiasa. Na wakazungumzia masuala ya vijana wa Kenya. Yale mapendekezo Mheshimiwa Rais tuliyapitisha hii wiki hii, na bila shaka Jumatatu inayokuja utayapata katika meza yako. Hiyo yote tulifanya kwa sababu tunajali vijana wetu. Kitu ambacho nataka kutoa kama rai kwa vijana wetu, hata ndani ya Biblia inasema kwamba there is a season for everything. Kuna msimu wa kila kitu. Kuna msimu wa kupanda na kuna msimu wa kuvua. Msimu wa kusukuma sasa umeenda. Msimu lobaki ni kutekelezwa yale ambao vijana wetu walifanya waende barabarani. Na yule ambaye atatekeleza mambo yale ni Mheshimiwa Rais. Na mambo yenu vijana haiwezi kutekelezwa pasipo amani. Rais haiwezi kutekeleza mambo yote mliomletea ikiwa hamtapatia nafasi ya kutekeleza mambo yale. He has heard you. Na sasa ameanza kuyatekeleza. Kwa hivyo kwa vijana wetu, rai yangu kwa unyenyekevu, give the president time to implement the issues you put in his hands. Najua ya kwamba pale nyuma hiyo mpango ya last mile connectivity ilikuwa imefifia. Lakini sasa nimetafuta pesa, sasa hapa Kwale tuko na shilingi bilioni 1.5 ya watu wa Kwale kuunganisha watu 20,000 wapya katika huduma ya stima. Kwale tumeelewana? Nataka Mheshimiwa Gonzi Rai na wabunge wale wengine wa Kwale sote tuungane. Nyinyi ndio mtatuambia ni kijiji gani haina stima, ni sehemu gani haina stima, ni jamii gani hawajapata stima, ni shule gani haijafikiwa na stima. Ndio tuweze kuunganisha stima, tuweze kuondoa giza, ndio tufukuze shetani. Kuna watu wanafikiri ni mchezo. Hata juzi niliona kwa mtandao wanatembeza habari kwamba ati kuna serikali kule Burkina Faso ya majeshi ambayo ndio sasa serikali nzuri kabisa, wanazungumza na lugha ya kimombo. Labda wengine wameona hiyo. Mimi nataka niwaambie sisi tuheshimu demokrasia. Askari wetu wa majeshi wanajua kazi yao, na sisi tunataka vile katiba yetu inasema tupate viongozi wetu kwa njia ya demokrasia. Tusitumie njia za mkato ama za uongo, kwa sababu tukiwa kama Sudan ama nchi zingine ambazo zinafujo, mimi nawaambia tutakuwa na shida na itachukua miaka mingi sana ili turejee kwa hali ambayo tuliyoko. Kwa hivyo kama kuna matatizo kama wa Kenya, tuyazungumuze kwa njia ya kidemokrasia ya halali, na tuungane na Mheshimiwa Rais, tusilete vurugu
katika taifa letu. Sasa kuna mwanafunzi mmoja alikuwa akieleza Mheshimiwa Rais mambo yake ambayo anahitaji na anafanya nini, akasema kwamba yeye anapata dola. Mheshimiwa Rais akamuuliza ni ukweli ama kuna nini, akasema pana, sio hadithi ya Jaba. Ni ukweli. Sasa sisi tumejifunza lugha ingine. Kumbe kuna slang ambayo inasema hadithi ya Jaba. Aya. Lakini la muhimu, nataka tu niseme kwamba vile Mheshimiwa Rais amesema hapa kwamba tunataka Kenya ambayo inajumuisha watu wote. Tafadhali tusiondoke kwa barabara hiyo. Tujenge taifa ambalo linashikanisha kila mtu, pembe zote za taifa letu ziwe kitu kimoja, kwa sababu hatutaki tuwe na fujo.